الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، كتika أقوالنا حكم. كنا حكمة يا عمر ابن عبد العزيز خليفتان من خلفاء الراشدين أبلي كما ونجين على سما إكو أبو بكر عمر عثمان علي ما خل خلفاء الراشدين ون كونين الحسن ابن علي نعم كامي زيتا كتika وخليفة أستوي كوني واتانو na hii ni rai nzito pia. Kwa hivyo kwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ikiwa ni khalifa wa tano, basi Umar ibn Abdul Aziz atakuwa sita. Hawa walio tabiq, walio implement sharia Mwenyezi Mungu kutoka na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hukumu, wakati wa hukumu hukumu zao, wakati wa kuendesha nchi. Na Umar ibn Abdul Aziz mtu mwenye kupenda haki na kupenda uadilifu na kupenda khairi sana, hata kauli hii na nukulu sasa hivi yenye kusema qila li Umar ibn Abdul Aziz ya amir al-mu'minin inna an-nasa qad tamarradat wa sa'at akhlaquha wa la yuqawimuha إلا الصوت، فقال كذبتم، فإنه يقومها العدل والحق. نسمتين. قيل لعمر بن عبد العزيز، قيل لعمر بن عبد العزيز يا أمير المؤمنين، يا أمير المؤمنين إن الناس قد تمردت وساءت أخلاقها. ولا يقومها إلا الصوت فقال كذبتم فإنه يقومها العدل والحق نمنين هايا ما ناكنيني قيل لعمر بن عبد العزيز فلسيمه وكوان بيو عمر بن عبد العزيز ولي ولوكوا كربوياك وكم ناصحي ولكوا wakiona rai hii ambayo Umar ibn Abdul Aziz hakuipenda rai hii kabisa, kwa sababu ni rai sio haki. Aliambiwa Umar ibn Abdul Aziz, ya amir al-mu'minin, ewe amir al-mu'minin, ewe khalifa wa islamu, inna nasa kad tamarradat, hakika watu wamekuwa waasi, wanakwenda kinyume na maamrisho yako. At-tamarrud pia maanake mutiny au watu kwenda kinyume na amri ya khalifa, wanafanya uovu, wanapinga mambo mengi. Bali sio hilo tu, moja tu, tamarrudhim wa akhlaqihim, pia tabia zao, wa sa'at akhlaquha, huuma watu wengi akhlaq zao, tabia zao zimekuwa mbaya. Wala yuqawimuha ila sawt, hakuna kitachowanyosha wakafuata amri isipokuwa wapate mjeledi, wapigwe, watumie nguvu. Lakini Umar ibn Abdul Aziz hakuwa katika rai hiyo. Faqala, akasema kadhabtum, mmesema uongo nyie, si kweli hivyo mnavyosema, rai hiyo sio sahihi. Fa innahu yuqawimuha al-adl wal-haq, kitu ambacho kitachowanyosha na kufata amri na kugeuka kwa watu wema hawa, kitakachofanya hivyo ni al-adl wal-haq, uadilifu na haki. Wakiona wanadhulumiwa ndio wanapovinjari, wakawa wanakwenda wanaasi na kwenda kinyume na maamrisho ya wakuu wao, maamiri wao. Lakini ikiwa watafanyiwa uadilifu na wataongozwa kwa haki, fainahu yuqawimuha al-adl wal-haq, njia ya kuwanyosha na kuweka sawa ni uadilifu na haki. Hivi ndivyo walivyojibu Umar ibn Abdul Aziz.